Na Yesu asifiwe. Na wasalimu wote katika jina la Bwana. Tunambariki Mungu aliyetupa tena siku nyingine mchana wa leo kusogea kwenye madhabahu yake tukiamini kila aliyekimbilia kwa Mungu alitoka na kitu. Sema amen. Na kila aliyekutana na Yesu alipokea cha kwake. Na kila mali Yesu alifika basi mambo yalibadilika. Sema amen. Basi unakaribishe katika ibada hii njema katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mpiga kinanda atatuongoza wimbo namba 428 alafu tutamaliza na huo wimbo wa 89. Kwa hiyo tutaanza na huo wimbo unaoona wa chini, tutamaliza na huo wa juu. 428 tangu siku hiyo aliponijia. Tumkaribishe mpiga kinanda atuongoze. Amen. Tangu siku hiyo alipo nijia akae moyoni mwangu, sina giza tena ila mwanga pia, kwa Yesu mwokozi wangu, amani moyoni mwangu, kwa Yesu mwokozi wangu. Sina shaka kamwe kwa sababu yeye yu ndani moyoni mwangu. Sina haja tena ya kutangatanga, ndiye kiongozi wangu. Dhambi zangu zote zimeondolewa na Yesu mwanawe Mungu, amani moyoni mwangu, kwa Yesu mwokozi wangu. Sina shaka kamwe kwa sababu yeye yu nami moyoni mwangu. Matumaini yangu ni ya hakika katika mwokozi wangu. Hofu zangu za dhambi zimeondoka, kwa kuwa ninaye Yesu, amani moyoni mwangu, kwa Yesu mwokozi wangu. Sina shaka kamwe kwa sababu yeye yu nami moyoni mwangu. Siogopi tena nikiitwa kufa, yu nami daima Yesu. Mlango wa mbinguni ni yeye pia, kapita humo kwa damu, amani moyoni mwangu, kwa Yesu mwokozi wangu. Sina shaka kamwe kwa sababu yeye yu nami moyoni mwangu. Nitaketi naye ye huko milele, nisifu mwokozi wangu.
moyo ni majira yote kwa Yesu mwanawe Mungu amani moyoni mwangu kwa Yesu mokozi wangu sina shaka kamwe kwa sababu yeye yunami moyoni mwangu. Amen. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, ni mchana ambao watoto wako wamekuja mbele ya madhabahu hii wakiamini ya kwamba e Bwana, siku ya leo kama ulivyokutana nao siku zote na leo utakutana nao kwa viwango vingine. Tunajinyenyekeza mbele zako tukiamini ya kwamba kila tutakachoomba mbele zako Baba tunaenda kupokea kwa imani. Basi useme nasi kwa lugha nyepesi kwa maneno haya machache, lakini tutakapoinyenyekeza mioyo yetu mbele zako kuomba, tunaomba tupate kibali mbele zako katika jina la Yesu Kristo. Baba tumeomba na kushukuru, amen. Mabibi na mabwana, niwakaribishe mchana wa leo ambao ni mchana wa maombi. Na ninachoenda kusema hapa ni andiko moja ambalo najua unalifahamu na nitakupa maelekezo yake, na baadaye tutapata muda wa kuomba, na jiandae kuomba katika jina la Yesu. Sema amen. Niombe pale ambapo upo, kama umebeba Biblia, hebu tumwangalie huyu mtu, kuna kitu cha kujifunza kikubwa sana mchana wa leo, na tutakapoingia kwenye maombi tutakuwa na ushahidi ya kwamba kile tunachoomba tubahatishi tunaenda kupokea. Sema amen. Siku moja wakati ambapo nilikuwa nafanya huduma, na ile huduma ilionyesha ya kwamba mazingira yalikuwa ni magumu sana. Kila nilipojaribu kuomba, unaona kama maombi hayaendi kabisa. Yaani kuna kipindi ambacho ukiomba, yani mpaka ladha ya mdomoni inaharibika. Kwa hiyo mimi nikageuka nikamwambia Mungu, Mungu kama umeniita nikutumikie, na nimekuja nimewaambia hao watu habari zako wala si za kwangu, usipoajibu wataaminije kwamba upo? Nikamwambia Mungu na kuomba idhibitishe. Mimi wapendwa niwaambie, Mungu alijibu tena zaidi ya tulivyotarajia. Jina la Bwana libarikiwe. Ukishalenga kwamba unachokiachilia ni cha Mungu si cha mwanadamu, amini kwamba Mungu hapiganiwi, anajipigania mwenyewe. Sema amina. Na mimi naamini mchana wa leo Bwana atatupigania kwa jina la Yesu. Kitabu cha Samueli sura ya kwanza. Samueli sura ya kwanza. Naomba nisome kuanzia mstari wa tatu mpaka wa tano, nitaruka kwa sababu nia yangu ni hii mstari tu alafu tuingie kwenye maombi. Amen. Naanzia mstari wa tatu. Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa tatu, nasoma kwa jina la Yesu. Na mtu huyo alikuwa akikwea kutoka mjini kwake mwaka kwa mwaka ili kuabudu na kumtolea Bwana wa majeshi dhabihu katika Shilo. Na wale wana wawili wa Eli, Hofni na Finehasi, makuhani wa Bwana, walikuwa humo. Hata siku ile ilipofika, Elkana alipotoa dhabihu, humpa mkewe Penina sehemu, akawapa na watoto wake wote, waume kwa wake sehemu zao. Lakini Hana humpa sehemu mara mbili, maana alimpenda Hana, ingawa Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Naomba turuke twende mstari wa kumi na wa kumi na moja. Naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana, akalia sana. Sio akaweka kikao cha ukoo, sio akaita watu wakae, akakimbilia wapi? Madhabahuni. Sema amina. Naye huyo mwanamke
alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana, akalia sana. Hakuenda kwenye magrupu ya WhatsApp, hakutuma status, hakuenda Instagram, hakuenda kwa mama mkwe, hakuenda kwa baba mkwe, hakuenda kwa mdhamini wa ndoa, alikimbilia madhabahuni. Mimi nachoamini mchana wa leo, madhabahu hii inachakwako kwa jina la Yesu. Sema amen. Wakati mwingine mpendwa, mimi naomba nikwambie, najua kabisa mwanangu Androa hajaja hapa. Atakutana mimi kwenye mtandao. Ni ule ambaye anahubiri jioni Israeli Mari. Angekuwa hapa ningemsimamisha mbele yenu. Nimesimamia Androa 6 plus ya kwake. Wale mnaokuja jioni mnakutana naye. Nilimwambia, my friend, nimeisimamia ndoa yako kwa sababu ni sheria ya wanadamu. Lakini ninakutangazia mdhamini wa ndoa yako ni Mungu aliye hai. Mpaka leo huyu kijana ana watoto watatu. Hatujawahi kukaa kikao. Ndoa zote nilizosimamia, hatujawahi kukaa tunajadili kitu. Ni mbele kwa mbele, plus ya kwangu mimi. Sema amen. Na siku moja mdhamini akaja, naye nafikiri ananiangalia. Akaniambia, vipi wapendwa? Hata hamna chochote kile, maana naona kimya. Nikamwambia, ushindwe kumbuka maneno niliyokuambia tukiwa honeymoon. Asante kwa sababu umesimama kama ilivyo sheria, ila sisi tumeomba mdhamini pekee wa maisha yetu ni Mungu aliye hai. Na Mungu alisimama mpaka leo. Wapendwa, shamaliza kuzaa na subiri wajuku. Sema amen. Na ndio kabisa mambo yako bam bam kwa jina la Yesu. Pigie Yesu makofi na vigelegele. Kuna mamangu yuko pale ananiangalia na macho yake madogo, anasema, Mlawi unaenda wapi huko? Mama, ngoja turudi kwenye andiko. Mstari wa 11. Akaweka nadhiri, akasema, Ee Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yangu, wala wembe hautamfikilia kichwani pake. Mstari wa 17. Ndipo Eli akajibu akasema, enenda kwa amani, na Mungu wa Israeli akujalie haja yako kama ulivyo muomba. Mstari wa 20. Ikawa wakati ulipoadia, Hana akachukua mimba na kumzaa mtoto mwanamume, akamuita jina lake Samueli, akisema, kwa kuwa nimemuomba kwa Bwana. Kwa wale wote wanaitwa Samueli, maana ya jina lako umeomba kwa Bwana. Sema amen. Huyu mtu natamani tujifunze kwake kabla tujaingia kwenye maombi. Na ninachokupa hapa ni ufunuo ambao utakusaidia. Kuna namna ambavyo kila mtu anaweza kutoa ufunuo juu ya haya maandiko, lakini mimi nataka nitoe ufunuo kama andiko lilivyo, bila kuongeza vya kwangu wala kuweka hisia zangu. Hindra ni kweli ilikuwa na wake wawili, lakini kinachoonekana hapa, huyu mume aliwapenda wote. Bwana asifiwe. Sijakwambia ukaolewe mke wa pili upendwe. Hizi sio zama za mke wa pili. Sema amina. Jina la Bwana libarikiwe. Okay. Kwa nini wakati wa kwenda madhabahuni huyu baba aliheshimu madhabahu pamoja na kuwa na wake wawili? Na alihakikisha anampa mke mdogo Penina aliyekuwa na watoto sadaka, na wale watoto wa yule Penina, alafu anampa na Hana mke wake mkubwa sadaka, alafu anamuongezea. Kwa nini? Kwa sababu Hana alikuwa na pito la mwaka kwa mwaka, miaka kwa miaka. Tuko hapa wapendwa, tumeanza huu mwaka, hatutamani kuishi yale maisha tulioishi mwaka jana. Hata kama uliishi vizuri, tamani mwaka huu uende viwango vingine. Sema amina. Na kama ulipita pagumu, mwambie Bwana. Hata kama umeanza kwa ugumu, mwambie Bwana, nimeanza kwa ugumu kwa sababu najua nitavuka. Ngoja nikupe ufunuo wa kimaombi. Ukiingia kwenye maombi, ila umeingia kwenye maombi pap, ukashangaa,
unapewa nguvu za kuomba. Omba wala usikatize maombi yako. Kwa nini? Mungu anakujaza nguvu. Maana najua mbele hapo kuna namna utakutana na upinzani. Maombi haya yatakusaidia. Sema amen. Na ukiingia kwenye maombi ukakutana na wakati mgumu kiwango ambacho maombi hayaendi, ongeza nguvu ya kwamba, maana muujiza wako uko karibu sana. Ni adui anakukatiza tamaa ili usipokee. Nani amenielewa mpaka hapo? Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo huyu baba akawa anamuongezea Hana kwa sababu ya lile tatizo alilokuwa nalo mwaka kwa mwaka. Sasa wewe uliyekuwa hapa unayenitazama, sijajua tatizo ulilo nalo, au tatizo la nyumba yako, tatizo la uchumi wako, tatizo ulilo nalo kwenye mashamba yako au nyumbako au haki zako, au pengine una kesi, pengine una roho ya ukataliwa, pengine ni vifungo, sijajua umetembea navyo kwa muda gani. Lakini kinachoelekea hapa ni kwamba Elikana alijaribu kusolve tatizo lake kwa njia ya sadaka. Sema amen. Lakini tuseme kweli, kwenye madhabahu ya Mungu hakutokea matokeo mazuri. Sasa Hana akaenda hekaluni. Alipofika hekaluni, watu wote wakaondoka, wakaenda zao, yeye akabaki. Mpigie Yesu makofi na vigelegele. Kwa nini alibaki? Alisema kama huyu anaenda nyumbani, ya kwake yameisha, ya kwangu haijaisha. Sema amina. Na sina mtu wa kunisaidia, maana ana mume ambaye anampenda kupitiliza, lakini mke mdogo ni mtu wa maneno machungu. Nataka niwape ufunuo leo. Tunawahitaji akina Penina wengi kwenye maisha yetu. Piga makofi hata kama utaki. Hawa wanaotusema vibaya na kututukana, mimi nakwambia kama Penina asinge simama kwenye nafasi yake kwa maneno makali kwa Hana, Samueli asingetokea. Kuna vita nyingine ikija kwako haina lengo la kukupoteza, ila ina lengo la huo muujiza ulioko uko ndani utoke katika jina la Yesu. Si kila vita, mimi nakwambia tutashangaa siku ya mwisho, siku tunaenda mbele za Mungu, utakutana na Hana atakuwa anamtafuta Penina wa kwanza, anamwambia asante rafiki, maneno yale ya kwako yaliokuwa magumu yanayokatisha tamaa yalininyima usingizi, lakini yalinisaidia kubaki madhabahuni ili nikutane na Samuel. Kuna Samuel uliyembeba uko ndani, anaweza kufia hapo. Vita ulionayo pengine si kwa ajili ya ubaya, ni ili kila cha Mungu kidhirike kwa jina la Yesu. Sema amen. Kumbuka Yusufu alivyopita kwenye mazingira magumu, lakini ndani yake alikuwa amebeba ndoto ya Misri kuiponya dunia nzima kwa chakula, lakini kumwandalia Bwana taifa ambalo likishakamilika atalipeleka kwenye nchi ya ahadi. Yote yaliwekwa ndani yake. Na mimi nakutangazia kwa jina la Yesu, pokea huo muujiza wa ndoto kubwa ndani yako. Haijalishi saa hii unapita maeneo gani, ninachoamini kwenye hii madhabahu Samueli wetu atatokea katika jina la Yesu Kristo. Iwe kwa uchungu, iwe kwa heri, Samueli anakuja katika jina la Yesu. Sema amen. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo yeye akabaki hekaluni, na Eli akaja akamkuta anaomba kwa namna mdomo unacheza cheza. Na Eli akadhani ameingia madhabahuni kama hapa, akaenda huku nyuma huku akachukua mvinyo ule akanywa. Akalewa, akamwambia tupilia mbali huo ulevi wako. Akasema hapana, mimi ni mwanamke mwenye uchungu. Kuna vita, kuna jaribu, kuna namna ambavyo nyumbani kwangu sikae kwa amani, na sina raha ni mpaka nimepokea. Nimeamua kubaki, wengine wameondoka, mimi nina jambo na Mungu wangu. Na nasikia walimwengu wa siku hizo anasema tuna jambo letu. Mwangalie jirani yako kwa kutabasamu, mwambie tuna jambo letu leo. Tuna jambo letu na Yesu. Mbona mjapiga makofi watu wa Mungu? Jina la Bwana libarikiwe.
ya yani muangalie kwa tabasamu kama siku ile unaolewa au unaoa. Kwa wale waliopita kwenye harusi, ndio mzee ameshasema nakubali kumwoa, namna lile jicho linavyorembua. Muangalie mwambie nina jambo langu na dadijo mchana wa leo. Muangalie mwambie usimuogope, mwambie nina jambo langu na dadii mchana wa leo kwa jina la Yesu. Piga makofi kwa Yesu. Na mimi nafikiri Hana alimwambia mzee, usidhani mimi ni mwanamke asiyefaa kitu. Laiti ungejua maombi ninayoomba hapa. Alivyomwangalia akasema kweli, mimi najua namna walevi wanaongea. Huyu mama anamaanisha, akasema Bwana akutendee kwa kadri ya haja ya moyo wako. Sema amen. Angalia sasa kitu anachofanya. Anamwambia Mungu. Na hapa ndipo tunajifunza, na ndio nimemaliza somo langu ili tuombe. Anamwambia Mungu, ukinipa huyu mtoto. Mwanamume alichagua na aina ya mtoto, sio wa kiume, mwanamume. Soma hilo Biblia vizuri. Sema amina. Mwanamume, mimi nitamtoa kwako awe kuhani, wala sitaweka wembe wapi kichwani. Kwa hiyo Mungu akapiga magazi juto, akajua hili ni agano. Nikimpa mtoto mimi napata kuhani, ila yeye mateso yanaisha nyumbani. Sema amina. Hilo ndio agano. Sema amina. Kwa nini siku zote alikuwa hamjibu? Na sisi tunaamini ya kwamba kila anayetaka kuvuka anasimamia maombi yake na sadaka. Sasa leo natani kusaidie. Kila jambo lina madhabahu yake, ijapo ni wewe sema amen. Ila hili tunaloomba ni agano tunalojifunga na Bwana. Hana alisema ukinipa, anaomba haoni kitu, hajakutana na mume, na kuna miezi 10 ya mbele ya kuona huyo mtoto. Na unaweza ukajibiwa ndio, lakini ukafika nyumbani wakati wa Bwana bado. Sijui kama mnakumbuka Mungu alimwambia Sara kwamba tumbo lako litabeba mtoto. Ni miaka mingi hapo ilipita bila kupata yule mtoto, lakini mbingu imeshamuandaa mtoto. Na mimi nakwambia saa hii unaomba, muujiza wako unafinyangwa, majira yako yakifika unapokea katika jina la Yesu. Sema amen. Usije kuwa hapa kuomba mchana wa leo alafu ukawa huelewi unaomba nini. Mimi nataka nikupe mwanya mkubwa wa kuomba, yani nataka wewe na Mungu wako. Hana alibaki na Mungu wake. Mungu akapiga mahesabu, nina maslahi gani na huyu mtoto? Maana yawezekana kule mwanzo, hebu sema ehe. Hana alikuwa anasema siku nikibeba mimba watanikoma, siku nikibeba mimba Penina atanikoma. Mungu akasema sitoagi maneno ya kwenda kutambishiana na watu. Sema amina. Mimi nikitoa mtoto, natoa mtoto aliyebeba kusudi. Kwa hiyo akanyamaza, na huko anatoa sadaka. Alipofika mali akaacha vyote, akaweka agano kwamba Mungu, huyu mtoto si wa kwenda kuonyesha huko, ni wa kwako, ni kuhani wako. Na hakuna kuhani aliyefanya vizuri kwenye Biblia kama Samuel, kwa sababu Bwana alikuwa na agano naye. Sema amina. Mungu akapiga yale mahesabu, akajua huyu ndugu nyumbani kutakuwa na amani. Na ni kweli, baada ya kupata yule mtoto, Penina hatuoni hata sentence. Waandishi wote wa Biblia hawakutuambia Penina alienda wapi, hata mtoto wake hajaandikwa, lakini Samuel na watoto wake wameandikwa. Jina la Bwana libarikiwe. Yani kuna mtoto mmoja, kuna muujiza mmoja ukitokea kwako, yani maadui zako wananyamaza. Na mimi niliwaambia watu wa Mungu na wale mnao nitazama, usitake sana kujieleza, usitake sana kuambia watu. Wewe tulia, mwambie Bwana, tenda jambo moja tu, ambaye kila atakayeliona, hata niona mimi, atakuona wewe na atajua wewe ni Mungu wa maisha. Alafu tulia kwa jina la Yesu. Sema amen. Ngoja niwachekeshe. Jamani, nawachekesha. Unafikiri siku ile Hana aliyobaki madhabauni akarudi usiku, alafu Elkana yuko nyumbani na mke mdogo, ingekuwa ni sasa hivi wangesemaje? Ametoka kwa mabwana zake, si ndio?
lakini kumbe amebeba kitu. Unaweza ukatoka hapa watu wasijue umetoka wapi, lakini nakuhakikishia unachoondoka nacho mchana wa leo Bwana akikijibu, kuna mbingu itatikisika katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Jina la Bwana libarikiwe. Biblia inasema aliporudi nyumbani, Elkana akamjua mkewe. Majira yalipofika, Mungu akampa yule mtoto kama walivyoagana wawili kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai. Mimi ninaamini umekuja hapa, najua umejiandaa wiki hii nzima. Nia yangu, nilipewa kichwa hiki ili nikusaidie na ili tusaidiane umuhimu wa kuweka agano tunapoanza mwaka. Weka agano na Mungu kwamba Mungu ukinipa mtoto, Mungu ukinipandisha cheo, Mungu ukinipa kazi, Mungu nikiolewa, Mungu nikavuka hapa. Usiseme mtumishi, sema mimi Mungu, iki nachokutolea ninaomba kiseme Bwana, na hata ukinijibu nitarudi tena kwenye madhabahu hiyo hiyo ili kukutukuza. Sema amen. Kuna mama mmoja nimemwombea alfajiri ya juzi, alitoka mbali sana akaja pale kanisani kwetu pale, nikafanya naye maombi saa 11, akawa amebeba sadaka ya 200. Ni mkatoliki kwa sababu aliambiwa ya kwamba ukienda kwenye maombi ubebe na sadaka ya mtumishi, na kiukweli mfukoni nilikuwa kama tu na 5,000. Kwa hiyo 200 ni hela ndefu, my friend, sio mchezo. Sema amina. Kwa noa yangu hapo ukiweka mafuta unapiga siku kadhaa. Nikamwambia hiki ulichokuja kuomba sio mimi ninakupa, hiki ni kidari cha Yehova, nenda kamalizane naye. Mungu akikujibu rudi tena kamalizane naye, mimi nipo, tutaendelea na safari. Ninaomba kila unachofanya mwaka huu mtangulize Mungu, usimtangulize mtu. Sema amina. Mtangulize Mungu, jifunze kuigusa madhabahu. Kuna namna madhabahu itakutetea katika jina la Yesu. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya Ijumaa, simama kwa miguu yako tuombe katika jina la Yesu. Simama tu pale ulipo. Nashika sadaka yako vizuri mbele za Mungu aliye hai. Natamani kila mmoja asimame mbele za Mungu, na nitaenda kukuongoza haya maombi, na leo tutaomba haya maombi moja kwa moja mpaka mwisho. Kwa hiyo nataka nikuelekeze namna tutakavyoomba. Sema amen. Ili kuweka agano na Mungu, jambo la kwanza, mshukuru Mungu kwamba amekulinda, amekupa huu mwaka, amekuleta mpaka hapa. Katika jambo ambalo ujui, pale Mimbili tungekoneti na hapa au hapo Ocean Road, si ajabu sekunde hii kuna mtu anakata roho, lakini aliuona mwaka. Sema amina. Lakini sisi tunatamani fadhila za Mungu. Sema amina. Juzi hapa watu wamesafiri shughuli za kiserikali, watu 14 wameondoka. Kwa Januari hii imepoteza maelfu kwa maelfu, na sisi tunataka kusafiri wapendwa, tunataka tuwe na makampuni, tunapita na magari, tunaenda maeneo, tunapita angani kwenye maji. Na si ajabu mwaka huu safari za kwenda nje zikawa nyingi. Tunahitaji ulinzi wa Bwana. Sema amina. Kwa tunamshukuru Mungu aliyetutoa mwaka jana akatuleta mwaka huu. Sema amen. Hilo ni ombi namba ngapi? Namba moja. Ombi namba mbili, na tukatizi haya maombi. Tambua ya kwamba wewe na watu wa nyumbani mwako naweza mkawa mmemkosea Bwana. Kwa hiyo lazima tupite kwenye toba. Na usipite kwenye toba yako, nenda kwenye malango yako, nenda kwenye ofisi yako, nenda na wale waliokuzunguka, nenda kwenye yale makazi unayokaa, yamkini hata ile nyumba mnayoishi, kile chumba cha kulala ni chumba ambacho sauti nyingi za magombano, kutokuelewana na maamuzi mabaya yametulia pale, baraka zitashuka. Mwambie Bwana, naomba rehema yako, na achilia kwa jina la Yesu. Sema amen. Lakini jambo la tatu na la mwisho ni kumwambia Bwana, mwaka huu nina kazi yangu, na biashara yangu, na ofisi yangu,
na mifugo yangu, kuna ujenzi lio nao, kuna miradi ambao nimeanzisha, kuna mkopo ambao nimechukua, kuna malengo nilio nayo juu ya taasisi nao taa kufungua, pengine na kesi, au kuna hali ambayo haipo vizuri. Bwana, ninaisimamisha hii sadaka. Ninachoomba kila eneo linalohusika na mimi mwaka huu, Bwana, ninaweka hii alama ili wewe peke yako unisaidie. Anachohitaji Mungu ni kuamini kama umetembea naye. Sema amina. Anachotaka, hata kama unapita kwenye vita yote, usiogope. Na hapa uko na Mungu. Mimi, Baraka Mbise, Israeli Mlawi, wachungaji, tuko pembeni. Tunataka tukupatanishe na Mungu aliye hai. Sema amina. Sasa wakati wa maombi, ukijisikia kuja hapa mbele kupiga magoti hata mkisimama ni sawa. Ukijisikia kukaa ni sawa. Ukijisikia kupiga magoti uko chini ni sawa. Staili ya kuomba ni namna roho yako inavyokuelekeza. Lakini ninaomba mimi na moyo wako kwa Bwana. Sema amen. Naanza na maombi ya kwanza ya kushukuru. Nikikuambia omba, unapita kwenye toba, alafu naanza kumwambia Bwana, ninaweka agano nawe katika jina la Yesu Kristo. Inua mikono yako mili juu mbele za Mungu aliye hai. Tena kwa unyenyekevu, usinue kama ninavyokuambia, inua kama unamshukuru Mungu. Yani kama unainua unamwambia Bwana, hii mikono nimeinua kwako uliyenilinda toka nilipozaliwa mpaka sasa. Sema e Bwana Yesu, ninakushukuru mchana wa leo kwa namna ambavyo Bwana unanipenda, unavyonipendelea. Asante Bwana kwa ulinzi wako, kwa asante Bwana kwa namna ulivyonitetea maisha yangu yote. Ukanipa elimu, ukanipa kazi, ukanipa biashara, ukanipa e Bwana na uchumi. E Mungu uliye hai, ninakushukuru. Asante e Bwana uliyesimama na familia yangu, ukanivusha salama, na mpaka sasa e Bwana ninaziona baraka zako. E Mungu uliye hai, ninajua umenipa afya, umenilinda, umenipa maono, na sasa e Bwana niko mbele zako, ninaleta vyote ambavyo umeviweka kwenye maisha yangu, mali, mifugo, kila kitu ninachomiliki, ninasogea mbele za madhabahu yako. Ninakushukuru Bwana. Asante Yesu kwa wote waliomo nyumbani mwangu. Asante Yesu kwa ndoa. Asante Yesu kwa mahusiano. Asante Bwana, maana hata sasa wewe ni Ebeneza. Ninajinyenyekeza mbele zako Bwana, ninakurudishia heshima na utukufu siku ya leo ninaposogea kwenye madhabahu yako, nikikushukuru na kuweka agano juu ya kila jambo nililo nalo mwaka huu. Ninachokuomba Bwana, utembee nami, ulinde kila kitu kilicho cha kwangu kwa damu ya Yesu. Pokea heshima, ninakutukuza Bwana. Nenda mbele za Bwana kwa shukrani. Ninataka mtu mmoja anayejinyenyekeza mbele za Bwana, anayekaa na kumimina moyo wake kama vile Hana alivyomimina moyo wake. Nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana. Omba, omba, usikatize hayo maombi. Shukuru Bwana kwa kila kitu alichokupa. Nimesema yeyote anayetaka kupiga magoti kwenye hii madhabahu anaruhusiwa. Ukijisikia kukaa unaruhusiwa. Ukijisikia kuinua mikono unaruhusiwa. Wewe nenda mbele za Bwana, mimina moyo wako mbele za Mungu aliye hai. Kama umekuja na watoto ni sawa, waombee. Kama wako hapa, endelea kuomba nao. Hata ukitaka kusogea nao kwenye hii madhabahu, wewe sogea nao tu, hakuna anayekuzuia. Nenda mbele za Bwana, mshukuru Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tunakuja mbele zako e Bwana, tunajinyenyekeza, tunakutukuza Yesu. Wewe ambaye e mfalme wa falme, ulitupa ule mwaka jana, ukatutetea Bwana, ukatulinda Bwana, ukatupa mali, ukatupa
kila kitu. Yesu ulikuwa pamoja nasi kwenye ofisi zetu, haukutuacha Bwana. Kwenye uzao haukutuacha, hata kwenye ndoa haukutuacha Bwana. Ulitutetea. Baba tunashuka, tunanyenyekea mbele zako, tunakutukuza El Shaddai, tunakutukuza El Gibo. Hakuna kama wewe Bwana, wewe ni Mungu wa maisha yetu, wewe ni Mungu unayetupenda. Hakuna kama wewe e Bwana, pamoja na magumu yote, pamoja na vita yote, Yesu haukutuacha. Ulitushika mkono, ulishika maisha yetu, ulishika ndoa zetu, ulishika ofisi zetu, ulishika mahusiano yetu, ulishika kila kitu tulicho nacho, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Baba tunajimimina mbele zako, ninakushukuru Bwana wa mabwana, El Shaddai El Gibo, Mungu mwenye nguvu. Baba pokea heshima, pokea adhama, hakuna kama wewe, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya msalaba, pokea heshima, wewe uliyeponya hayo magonjwa, wewe uliyeponya e Bwana umri wake, wewe uliyeponya e Bwana kazi yake na biashara yake. Baba ninakuja mbele zako, ninakutukuza Bwana, ninakutukuza El Shaddai, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe Bwana, wewe ni Mungu wa maisha yetu. Yesu pokea heshima, Yesu pokea heshima. Sante kwa ajili ya hiyo ndoa, sante kwa ajili ya hiyo biashara, sante e Bwana kwa ajili ya hiyo ofisi, sante kwa ajili ya uchumi, sante kwa ajili ya miradi, sante kwa ajili ya maono. Yesu tunakutukuza, tunakuja mbele zako e Bwana, tunajua ya kwamba tulikukosea Yehova, tulitenda maovu mbele zako, yamkini sisi tulikukosea na watu wa nyumbani mwetu Bwana. Neno lako linasema, tukisema ya kwamba hatuna dhambi tunajidanganya, na wala kweli haimo mwetu, lakini tukiziungama, wewe ni mwaminifu na wa haki, hata utuondole. Yesu tunakuja mbele zako, tunalia machozi, tunaomba Bwana rehema yako Yesu, rehema yako Yesu, rehemu yo ndoa, rehemu yo baba, rehemu yo mama, rehemu yo binti, rehemu yo kijana. Hata kama alikosea, hata kama alifanya maovu mbele zako, Yesu tunaomba damu ya msalaba ikashuke, ikashuke, ikashuke. Hiyo damu ya msalaba ikarehemu Bwana, ikasamehe Yesu, katika jina la Yesu. Pita Bwana, peleleza Yesu, peleleza Yesu. Yawezekana kuna mambo yalifanyika mabaya, yawezekana ushirikina, yawezekana kuna roho za ulevi, yawezekana kuna roho za uzinzi, yawezekana uko uasherati, yawezekana wengi waliacha agano lako Yesu, wengine walichukua ile roho ya mazoea, hawakutambua ukuu wako Yesu. Tunakuja mbele zako, tunaomba toba, yamkini haya mapito tunayopitia Bwana ni kwa sababu ya dhambi, ni kwa sababu ya maovu. Yesu samehe, neno lako linasema hakusamehe dhambi zako zote, hakuponya magonjwa yako. Yesu ninakusi, kila adhabu iliyoachiliwa kwetu, kila adhabu iliyoachiliwa kwenye maisha yetu, kila adhabu e Bwana, Yesu rehemu, Yesu rehemu, Yesu rehemu. Baba samehe, Yesu samehe, samehe Bwana. Yawezekana njia yake imefunga Bwana, yawezekana uko ukuta, hakuna wa kumsaidia. Zaidi ya yote tunaikimbilia damu yako, damu ya Kalvari, damu ya ushindi, damu ambayo e Bwana ilifanya upatanisho na maisha yetu. Yesu samehe, samehe Bwana. Yamkini yako maneno ya laana yaliyotutesa, yamkini e Bwana yako maovu e Bwana, yako matambiko, ziko ashera, kwa jina la Yesu. Yesu samehe, Baba samehe watoto wetu e Bwana, yamkini walitenda dhambi, yamkini wale watumishi tuliokuwa nao e Bwana, yamkini hata hizo ofisi, kuna mambo ya ushirikina, kuna mambo ya ulozi, kuna mambo ya maneno mabaya, kuna mambo ya kuzibiana. Nani atusaidie zaidi ya kuja Kalvari? Yesu samehe, Yesu samehe.
samehe, Yesu samehe, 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 katika jina la Yesu Kristo. Baba tunakuja mbele zako sasa, tumebeba kila kitu ambacho e Mungu ulitupa mwaka huu. Tumebeba ndoto zetu, tumebeba maisha yetu, tumebeba mifugo yetu, tumebeba utumishi wetu, tumebeba elimu yetu, tumebeba tumbo la uzazi, tumebeba ndoa zetu, tumebeba mahusiano, tumezileta na afya zetu katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Baba tunachokuomba, tunasimama kwenye madhabahu, tunaweka agano kwa damu ya Yesu, agano kwa damu ya Yesu, agano kwa damu ya Yesu. Baba tunakusii, tunakuhitaji kuliko kipindi kingine, tunaweka agano na wewe, tunaweka agano na wewe Yesu, tunaweka agano e Bwana na kizazi chetu, na ndoa zetu, hizi kampuni zetu, biashara zetu, kazi yetu Bwana, nafasi ulizotupa, kwa jina la Yesu tunaomba kibali chako, tunaomba kibali chako, tunaomba kibali chako, tunaomba uwepo wako, wende nasi Yesu, wende nasi Yesu, wende nasi Yesu, wende nasi Yesu, tunaomba kibali chako, tunaomba kibali chako, tunaomba kibali chako, katika jina la Yesu Kristo. Niombe wanafunzi wote walioko mundani, kuanzia nasari paka chuo, wasogee mbele. Wanafunzi wote wakati tunaomba, wasogee mbele. Wanafunzi wote sogea mbele. Wanafunzi wote sogea mbele. Wanafunzi wote sogea mbele, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kama uko hapa ndani ni mwanafunzi, sogea hapa mbele. Wakati tunaomba, wanafunzi wote sogea mbele, katika jina la Yesu. Baba sikia, Baba sikia, Baba sikia, Baba sikia, sikia e Bwana maombi tunayoomba, sikia Bwana, tunaweka agano nawe, tunaweka agano nawe, tunaweka agano na watoto wetu mbele ya hii madhabahu. Tunakuhitaji Bwana, tunakuhitaji Yesu, watoto wa Bwana wakawe ni kichwa na wala si mkia, katika jina la Yesu Kristo. Baba tunatamka neno la ulinzi, Baba tunatamka neno la kibali, tunawapatanisha na hizo shule zao, tunawapatanisha na hiyo mitihani yao. Inawezekana, inawezekana kwa damu ya Yesu, inawezekana kwa damu ya Yesu. Kuna maagano kwenye hizo shule ambazo anasoma, Yesu atenge na roho za kichawi, Yesu atenge na marafiki wabaya, Yesu atenge na kila tabia mbaya, kila jaribu ambalo limeelekezwa kwenye maisha yao. Baba waline, wengine wanaenda boarding, wengine wako nje ya nchi, wengine e Bwana wanaenda nje ya mikoa, wengine wanasoma kwenye mikoa yao. Ninakusii Bwana, watoto wetu wakafundishwa na wewe Bwana, wakalindwa na wewe Bwana, agano e Bwana la kuwa kichwa Baba likatimie kwao. Mungu liye hai, asiwepo mwanafunzi atakaye feli, hata kama mwaka jana alifeli Bwana, mwaka huu Yesu tunaweka agano jipya kwenye madhabahu yako, wingu lako Bwana litembee na maisha yetu. Baba ninakusii, huyu mtumishi anayeomba, hata yule anayetutazama, ninaomba agano la damu ya Yesu Kristo litembee naye e Bwana, litembee naye e Bwana. Kama kuna vita yoyote Bwana ukampiganie, kama kuna jambo lolote ambalo limekuwa gumu kwenye maisha yake Bwana, ninakusii, hiyo bahari yake ukaigawanye Yesu, hiyo bahari yake ukaigawanye Yesu, akaone mpenyo e Bwana. Yamkini kuna magonjwa, Yesu kaponye. Yamkini e Bwana kuna roho ambazo ni kinyume na mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya msalaba, kwa damu ya mwana kondoo, Mungu liye hai. Daudi anasema, nimekuwa kijana na sasa nimekuwa mzee, sijawahi kuona mwenye haki ameachwa e Bwana. Ninaomba kibali e Bwana juu ya uzao e Bwana, wanaporejea shule, wanapoenda huko shule, Bwana ukawashikilie, agano lako likatembee nao, katika jina la Yesu Kristo, asiwepo wa kuachwa, kwa damu ya Yesu Kristo.
Yesu, agano lako e Bwana tunalisimamisha na damu ya Yesu, na damu ya Yesu kwenye hii madhabahu, kila mmoja apokee kwenye hii madhabahu, kila mmoja akone, ninakwenda kinyume na nguvu za mizimu, ninakwenda kinyume na roho za magonjwa, magonjwa kufuatilia, roho za mikosi, roho za balaa, kila aina ya upinzani ambao umekuwa kwenye maisha yake. Bwana pigana, Yesu pigana, Roho Mtakatifu pigana upande wao. E Bwana, agano la damu yako litembee nasi. E Bwana, tunakataa roho ya mauti, tunakataa roho ya mauti, tunakataa mauti yoyote. Hiyo kampuni haitakufa, hiyo biashara haitakufa, hiyo kazi hautaacha kwa jina la Yesu. Miradi yako itasimama kwa damu ya Yesu. Bwana asimame kutetea ndoto zako, Bwana asimame kutetea miradi yako, Bwana asimame kutetea ile mifugo, Bwana asimame kutetea mahusiano yako katika jina la Yesu Kristo. Haijalishi upinzani ni mkubwa kiasi gani, tunachomba mbele zako ni Bwana utupiganie, ni Yesu tutetee. Ewe Bwana, hakuna kama wewe, wewe ndiye wa kutushika mkono. E Bwana, damu yako Yesu inanena mema, tunaomba hiyo damu inene mema kwa ajili ya kila mmoja. Yesu angalia watu hawa wote, wamemimina mioyo yao mbele zako Yehova, wamemimina, wamemimina na mioyo yao, kuna jambo limebebwa, kuna jambo limebebwa. Baba naomba, soma moyo wa kila mmoja, soma moyo wa kila mmoja, soma moyo wa kila mmoja, uone ndani yake anahitaji nini. Bwana, inawezekana wanadamu tusiweze tukamsaidia, lakini wewe Bwana ukamsaidia. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, kama agano tunaipatanisha na hii sadaka katika jina la Yesu. Mkono wako wenye nguvu utembee nasi katika jina la Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai. Yesu asante, Roho asante. Hakuna kama wewe Bwana, wewe ni Mungu wa maisha yetu. Tunakuinulia sifa, tunakutukuza Bwana. Baba, tunaposogea kwenye madhabahu yako, ninajua kila mmoja amebeba sadaka. Hii ndio alama, hii ndio ishara iliyobeba. E Bwana, haya mambo yote aliyokuomba mwaka huu, haya ndio mambo ambayo e Bwana anatamani ukamtendee. Tunahitaji utupiganie vita yetu Bwana, tunahitaji e Bwana utupeleke viwango vyetu katika jina la Yesu Kristo. Agano tunalosimamisha kwenye hii madhabahu litembee e Bwana, kizazi chetu e Bwana, cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne e Bwana, kila kitakachoinuka kuwa ndoto yetu, Mungu aliye hai, wewe ukapigane katika jina la Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai. Inua mikono yako mbele juu, funika macho yako, sihitaji uongee kitu chochote, ongea na Mungu rohoni. Funika macho yako, funika macho yako, kuna nguvu za Mungu ziko hapa. Funika tu macho yako, muone Mungu. Unaweza hata ukainua kichwa chako juu kama unamwangalia Mungu, ya kwamba simwangalii mwanadamu, ninakuangalia wewe Bwana. Haijalishi vita niliyopita miaka yote, haijalishi vita niliyopita kipindi kilichopita, haijalishi ni upinzani mkubwa kiasi gani, yamkini hayo maumivu yalikuwa kama moto. Sasa Biblia inasema jipe moyo, jipe moyo, mimi mwanangu nimeushinda ulimwengu. Je, kuna jambo lolote nisiloliweza? Mungu anaweza, hata sasa anaweza. Amekuacha ili akuonyeshe mambo makubwa, angekuwa hataki kukuonyesha asingekupa mwaka huu. Kwa kuwa amekupa, kuna kitu anataka kukuonyesha, kuna ukuu wake anataka kukuonyesha, kuna baraka zake anataka kupitisha kwenye mikono yako, kuna fursa ambazo anataka kufungua macho yako izione, kuna kiwango cha uponyaji anataka upokee. Mwambie Yesu, niko tayari kupokea, niko tayari kupokea, cha kwangu, cha kwangu, cha kwangu, niko tayari kupokea, ndio niko tayari kupokea, niko tayari kupokea. Wewe sema na Mungu tu, hata mtu asisikie, kama vile Hana alivyosema mbele za Bwana, alisema kwa mdomo, hakumwambia mtu. Mwambie Bwana, sioni watu, na kuona wewe.
wewe, sioni wapinzani na kuona wewe, sioni mambo yaliyopita. Ni kweli mtoto aliyetangulia alikufa, huyo atakufa. Ni kweli wote hawajaolewa, mimi nitaolewa. Ni kweli watu hawapati kazi, mimi nitapata kazi. Ni kweli waliniambia sitapanda, mimi nitapanda. Ni kweli hakuna aliyefaulu kwenye maisha yetu, baba mimi nitafaulu. Sio kufaulu tu, na cheti changu kitafungua milango ya baraka. Hii biashara haitakufa, zitakufa nyingine. Biashara yangu ina agano na Bwana, ndoa yangu ina agano na Bwana, mifugo yangu ina agano na Bwana, watoto wangu wana agano na Bwana, maono yangu yana agano na Bwana, afya yangu ina agano na Bwana. Kila nilicho nacho, kila hatua yangu, kila nukta yangu, kila pumzi ninayopumua ina agano na Bwana. Mwambie Mungu sasa, asante, nina imani nimepokea, nina imani nimepokea, nina imani nimepokea, nina imani nimepokea. Mwambie kabisa, mwambie Mungu, usiniambie mimi, mwambie Mungu, nina imani, nina imani, si kwa sababu ya mhubiri, lakini kwa sababu ya neno lako. Nina imani mimi Bwana, Samuel wangu atakuja, Samuel wangu anasubiri majira, atakuja tu, atakuja tu, atakuja tu. Hata wale walioninukia vibaya, ninajua Yesu, walininukia vibaya ili mimi nipokee muujiza wangu, ili nikaze kukuomba e Bwana, mwaka huu nitapita katikati yao katika jina la Yesu Kristo. Hebu mtu mmoja inue mikono, shangilie Bwana uliyeweka naye agano, mikono ikiwa juu ya kichwa chako, mikono ikiwa juu ya kichwa chako kabisa kabisa. Mwambie Bwana, nimekuona, hakika Bwana umesema na maisha yangu, nimeona utukufu wako. Katika jina la Yesu wote tuseme amen. Baraka za Mungu wa Ibrahim aliyekupa kuona mwaka huu wa 2022 ziambatane na wewe. Mungu aliyeweka naye agano ni Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo. Yesu aliyeko ndani yako ni uzao wa Ibrahim. Wewe ni mbarikiwa, pokea hizo baraka katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Uone nyakati za kuburudishwa, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Sisi ni washindi zaidi ya kushinda, pokea katika jina la Yesu, amen. Mungu akubariki kwa kuwa tumeshaombea hiyo sadaka namba 89, wakati utatoa sadaka. Na yule anayeendelea kukaa anaweza kuendelea yeye peke yake, lakini wale wanaoelekea kazini, Mungu akubariki kwa ajili ya huu muda ambao tumefanya agano na Mungu. Watoto nimeshawabariki na kuwekea mkono, Mungu awatangulie mwaka huu. Kama hujapata A unaipata kwa jina la Yesu. Kama umepata A positive, hujapata A positive, mwaka huu utapata A positive katika jina la Yesu. Sema amina. Mabibi na mabwana, kwenye hii madhabahu, hata mimi nilikuwa kilaza, nilichukua kombi ya science, na ndio yale masomo ya kombi yote ndio nilifeli. Alafu nikafaulu masomo ya kwenda kuwa hakimu. Sikujua kwamba Mungu ameniandaa kumhukumu shetani. Sema amina. Lakini nilipofanya masomo haya ya huduma, nina A tano, tatu positive, moja negative na moja kavu, na GPA ya 3.5. nimetoa ushuhuda mbele za Bwana. Kitaeleweka tu mwaka huu. Tulianza vibaya, tutamaliza na Yesu. Pigie Yesu makofi na vigelegele, sema amen. Ndio, na bado nimepumzika tu, watoto waende shule, kitabu kitajua kuna mtu alizaliwa. Yaani mpaka naenda kaburini najua kusoma, nitasoma. Kitabu ni kitamu, hujawahi ona, ila kama hujakionja utakuwa unakitupa, ila ukijua siri yake utakao kiache. Sema amina. Namba 89, Mungu awabariki. Wale wanaoendelea wataendelea wenyewe, na wale wanaenda nyumbani kazini wataenda, lakini sisi tumemaliza kwa jina la Yesu. Yes. Yeah. Muda mwingi nilipote usi kufahamu msalaba, wala aifilia kwa Kavari.
bure na neema sa magana lo mili pewa ndi po ali po nifu bua kwaka vari kwa neno lake Bwana Mungu nilijiona mimi mwovu nikageuka na kutubu kwa kavari rehema bure na neema sa maganalo nilipewa ndipo aliponi fungua kwa kavari yote kwa sunanto le ndiye ndiye mfalme wa peke sasa kwa furaha nitamwimbia kwa kavari rehema bure na neema sa maganalo nilipewa ndipo aliponifungua kwa kavari jinsi pendo lilivyo kuu neema ilishushwa toka juu alitufanyia wokovu kwa kavari rehema bure na neema sa maganalo nilipewa.